tukamaliza mama ya mitangi, tukua tukisa kumi. Ah, tukatoka huko. Tukakuja, tukasema, wakapara, tukingoja pikipiki msukumi mpaka Kiminini. Kufika Kiminini, kabla hajatoka hapa kuenda Kiminini, akaita ndugu yake mwenye kumfuata kwa mgongo. Sasa umengoja pikipiki hapa, kuna ukamoto na mgongo mpaka sokoni. Simu ikaingia, nika receive. Kureceive, haikukuwa ni yeye mwenyewe, ikawa ni sauti ya mtu mwingine. Na huyu mtu ananiambia, unaweza ukakuja Kamkuywa? Nikamwambia kwani kuna nini? Ati Edwin amepatikana, so mjaribu mfike hapa haraka sana. Na wakapeleka hiyo mwili tena mbali kabisa distance kidogo. Na wakarusha ndani ya msitu. Walifikiria wametupa kwa maji, lakini hakugusa maji. Alikuwa kando kwa mawe na maji inapita kando. Sasa kijana alipatikana hapo, tulipoenda kesho yake sasa tukaenda kufanyia postmortem. Ikasemekana kijana wetu alinyongwa.